nafasi za ajira na kutaka upinzani kukoma kukashifu miradi ya serikali mara kwa mara bila kupendekeza suluhisho yoyote kwa matatizo yanayowakumba wananchi. Hii hapa taarifa hiyo kwa kina. Rais William Ruto amesema ni hatia kubwa wazazi kuwekeza kwenye elimu na baadaye kukosa kuchuma matunda ya jasho lao. Rais akijaribu kushinikiza hoja ya kuunda nafasi za ajira kwa vijana hasa waliohitimu kutoka vyuo vikuu. Na itakuwa makosa tusomeshe watoto watoke shule wakose kazi, kwa sababu tayari tumeweka pesa nyingi. Ni lazima vile tunapanga wasome, vile vile tupange vile watapata ajira. Kwa sauti iliyojawa na hamaki, Rais ameuliza kuna hatia gani kutafutia vijana ajira nje ya nchi, huku akiwamulika wanasiasa ambao wamekuwa wakigairi nia yake. Sasa mimi nauliza wewe, mtu ya Nyeri, yani wewe uache kazi ya kwenda nje ya Kenya uende maandamano? Tuko na nafasi nusu milioni ya export ya labor ya vijana wetu, waende wafanye kazi ngambo, watuletee pesa, tujenge taifa letu. Akizungumza katika eneo bunge la Mathioya, kaunti ya Nyeri, Rais William Ruto amepatiana kumbukumbu ya uongozi wa rais wa tatu wa nchi hii, hayati mzee Mwai Kibaki, na kushikilia kauli kuwa njia pekee ya kustawisha taifa ni nchi haijengwi na madeni, nchi inajengwa na kodi. Hivyo ndio Kibaki alituambia. Nyinyi mnanielewa? Mnataka tuendelee hiyo barabara ama mnataka tuende Kenya yetu ipigwe mnada? Tumeelewana? Neguo? Kabisa. Nedura ikania? Tumeelewana kabisa? Isitoshe, kigogo huyo aliendelea kusisitiza haja ya kuongeza uzalishaji wa chakula nchini Kenya, akibebedua mipango anuwai ya kufanikisha ndoto hii, ikiwa ni pamoja na kuzindua mradi wa kusambaza maji wa Mathira siku ya leo na kutoa ombi lifuatalo kwa wakulima. Lazima tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Na ndio tukafanya mambo matatu. Ya kwanza tukasema tupunguze gharama ya mbegu, tupunguze gharama ya mbolea. Ile mbolea ilikuwa 7,000, sasa tumepunguza imekuja 2,500. Na tukakubaliana vile vile ya kwamba tupanue mambo ya irrigation. Rais William Ruto aliandamana na mbunge Ndindi Nyoro, kiongozi wa wengi mbungeni Kimani Shungwa, na gavana wa kaunti hii Mutahika Higa. Amedhibiti uchumi, hajadhibiti? Ametimiza, hajatimiza? Uchumi umeanza kufufuka. Mambo ya Eurobond imeenda mzuri. Mambo ya barabara inaenda mzuri. Sasa rais ako kazi. Mbali na hayo, mtazamaji, familia mbili.